What's up, good people? Welcome to the question of the day here at Look Up TV. And today we're asking, do you think the curfew should be lifted? Join me, Brenda Mwashumbe, as we find out. So I am joined by Kennedy, who is a businessman here in Nairobi. And Kennedy, what do you think about the curfew? Do you think it's about time that Uhuru gives us a break? Vile nafikiria kwa saa hii, ukiona vile saa hii kazi imerudi chini. Hii kafu imetuumiza sana. Tungeomba President wetu Mwigai Uhuru Kenyatta hata asipotoa, lakini asongeshe tu kwa ile time ilikuwa kitambo, ile ya saa 4 at least. Biashara irudi kawaida, wengine warudi kwa mashughuli zao. Yes. Tell us, what do you think about the ongoing curfew? As for me, naona hii kafu imeaffect watu wengi. Mostly wenye wanafanya kazi kama za vibanda, unapata senyewe wanatolewa mbio. Senya wapati pesa vizuri na maybe ndo kitu anategemea. Okay, so you think that enough is enough, Uhuru should remove the curfew? Yes. Okay, thank you so much. What's your name? Majina yangu naitwa Winnie. Okay, and what do you think about the curfew? Vile naweza fikiria kuhusu curfew, naweza sema ya kwamba at least tukasema ni baya. Kwa sababu kulingana na vile president aliweka, kwa hakika tulikuwa katika hali mbaya. Magonjwa ilikuwa juu, vifo zilikuwa juu. Lakini kulingana na sasa mahali tumefika, tunaona ya kwamba inaenda ikireduce. So kwa maoni yangu ni ya kwamba tuliambiwa ikifika 5% wataifungua. Ikifika 5% tutaomba ya kwamba tufunguliwe, na tukifunguliwa na sisi kama wana Kenya to follow the conditions. Yale mambo tunaambiwa tufuate na serikali, tuyafuate. Kwa sababu hii magonjwa ni sisi tunaweza fanya iende chini, ama sisi tunaweza fanya ipande juu. Kwa hivyo maoni yangu ni ya kwamba isifunguliwe kwa saa hii. Lakini tukiona kabisa imeenda chini, maana ikiwa hujapata mtu wako ni ama umekufiwa, unaweza sema ifungue. Lakini mtu amepatana na mtu ama mtu wao amekamatwa na hii ugonjwa, huyo mtu anajua kwamba iko na madhara mengi. Kwa hivyo mimi nitasema ikireduce, vile tunaona ikireduce, tufunguliwe. Ikiwa haita reduce, wacha tuongeze muda kidogo. There you have it. The citizens have spoken. As we wait for our president to speak, I would love to urge you to follow the COVID-19 protocols and most of all to stay safe. Join me tomorrow, same time, same place.